Nabii Ibrahim aoteshwa usingizini, chukua kisu kamchinje mwanao. Akaoteshwa mara 3 ndoto, mara 3. Alikwenda kaunoa bisu wake. Wewe waweza ukaambia bwana ukamchinje mbuzi wako tu, umeoteshwa mbuzi wako tu. Za shetani hizo. Huyo ameoteshwa mwanawe amchinje peke yake. Yasema alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibari, utu uzimani nimempata mtoto, kisha aambiwa. Yani lau ingekuwa siku hiyo amemchinja, ingekuwa wewe ungeambia bwana kila mwaka jamani tushike mtoto wetu, hawa watoto hawa sio tuchinja wao. Wao ungetuanza sisi kutuchinja kabla tutafika ile siku ya wao kuchinja sisi, wao kuwachinja wao. Lakini aona nitafanyaje, kimweleza huyo mwanamke kuwa nimeamrishwa hapa mimi nimchinje mwanangu. Huyu mama atatoa sababu, sijui wewe ulikuwa wapi siku zote umetuachia. Amwambia mwanangu hebu twende kidogo na sehemu tu. Mtoto ondoka hajui mpaka kafika sehemu wako wao tu, yeye na mwanawe tu. Amwambia mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Amechukua tayari ashaonoa. Amwambia mwanawe sasa, ya bunaya, mimi mwanangu, mimi nimeoteshwa usingizini kuwa nimeamrishwa nikuchinje. Akamwambia fanzur madha tara, waonaje jambo kama hili? Sasa angalia jawabu la mtoto wake alivyomjibu baba yake, na kisha uchukue lao ni watoto wetu, wewe utamwamrisha hayo kweli, atakujibu nini? Kijana mwambie ya abat, jawabu ya abat if'al ma tu'mar, fanya lile ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Yani angalia msimamo. Ibilisi mbio mfuata mama Hajar, wewe uko huko, mtoto wako ukimwona Nabii Ibrahim kabisa ati ameoteshwa Mwenyezi Mungu. Mama yule akasimama na Nabii Ibrahim, bali ni ameoteshwa na Mwenyezi Mungu, ameamrisha amchinje. Mama yule amwambia amchinje. Mama zetu waweza kufanya hivyo? Waweza kweli naenda msikitini? Mimi huku nishaona huku Kenya watu wenda shule, watoto wenda shule, giza, lakini msikitini hutowaona hapa wazazi kuamrisha watoto wao wainukie na hali hii ya ibada giza. Lakini upande mwingine kule sisi tunaona wivu, tunaona wivu, tutakia watu bwana mwache bwana maskini bado. Tena hiyo siku ya Jumamosi, Jumapili ndo mwache alale maskini saa 2 saa 3 atainuka mwenyewe. Yeye baba pengine amejitahidi amekuja, au pengine haji kabisa, lakini mwanawe hataki kabisa kumzoesha mambo ya ibada. Nabii Ibrahim aambiwa na mwanawe, ya abat if'al ma tu'mar, fanya lile ambalo kwamba ulioamrishwa na Mola wako. Tena satajiduni inshallah min as-sabirin, utanipata mimi katika wale na sabirin. Ile lozungumza kuwa likimpata jambo mu'min, jambo ambalo kwamba kinyume na khairi, ambalo kwamba ni shari, sabara fakana khairan lahu, naye akasema utanipata mimi katika miongoni mwao ni sabara. Tena akawa baba, hebu nifunge mikono mtoto huyo, nifunge mikono na miguu yangu, na kisha huu uso wangu huu utakapokuwa nichinja, kisu kiwe kikali, na kisha uso wangu usioangalia juu, wewe ukaona huruma katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya angalia chini upate kuweza kutekeleza, maana uso utanionea haya labda. Baba anambia neema lioje hii ala tanfidhi amrillah, wewe wanipa njia haswa ambako njia ambako ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto ampa njia baba, kichinjo kizuri na kisu kiwe kikali, fa inna waqa'ahu alimun, kwa sababu ni uchungu. Tukio la uchinjaji ni uchungu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tutakapokuwa wewe wachinja ufanye uzuri, ahsinu dhabha, fanya uzuri. Kwanza kisu lazima uhakikishe kikali. Hichi kisu sio bwana uenda bahatisha pale, kwanza hakikisha kisu kikali.